has got the airwaves on lock. William Tuva. Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen. May I have attention for attention, please? This is Mambo Mseto, William Tuva. The People Station. Radio Citizen. Radio number one. All right, round ya pili ya mpango mseto XL Radio Citizen, mzazi Willy Mtuva pamoja na DJ Atari, DJ Flash kwenye moja na mbili. Alafu pia kwenye show leo tukuna mgeni, tumejaliwa ugeni kutoka kwa mwamba wa kaskazini. Karibu sana Joe Makine. Shukrani sana mzadi. Yeah. Wapi introduction, na kawaida kwenye introduction unajua unaweza kwa freestyle, unaweza kuwapatia salamu ama unaweza kutumia jina tu, utambulisho wa jina. Humu ndani hakuna kitu haina bei. Wepanda na maneno tukipanda bei. Na si ndo makontao tulipanga bei. Kipanga akili kali kama panga. Hey, Joe Makine, mwamba wa kaskazini. I say. Ndio ndani ya mseto. Extra showtime baby. Ndio hiyo sasa imeanza. Yes. Joe Makine ni bonge moja la branda. Yaani ungezungumzia branda za muziki wa kizazi kipya kwenye hip hop, he's one of the topest. Na alipoanza ni miongoni mwa zile sauti ambazo zilikuja na upya kitu fulani ambacho kilikuwa ni tofauti. Ko stand out ndio kikamfanya aweze kuwa outstanding, and that's why he's here. Kuna jamaa nimepatana naye kwa muuliza hapa kwenye mtandao. Hivi kwa nini uliamua kujita mwamba wa kaskazini? Actually mwamba wa kaskazini hiyo niliitwa Na watu ambao ukanda ambao natoka kwa jinsi ambao nimekuwa nikiwawakilisha. Jina ambalo mimi nilijipa ni Joe Makine. Yes. Kwa hivyo mwamba wa kaskazini, mafans, watu ambao wanakufuatilia, ambao na represent kaskazini mwa Tanzania, nikizungumzia Arusha. Yeah, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Babati, Manyara. Aha. Yeah, kote. Kila mmoja anakuaga na mwanzo mgumu, na kuna wakati ambapo changamoto zinaweza kukufunza vitu fulani. Sure. Just share with us story fulani hivi ya changamoto ambayo ushaipitia but ikakufunza. Changamoto moja hapo ambayo niliwahi kupitia ni kuishi maisha ya ugenini, yani kukutana na watu ambao hawakujui na wewe familia nao vizuri, lakini inabidi uishi nao kwa sababu hapo walipo kuna kitu ambacho wewe unakitaka. Kwa maana kwamba maisha ya kutoka Arusha kwenda kuishi Dar es Salaam kupigania nafasi kwenye muziki. Unajua Arusha na Dar es Salaam kwa basi ni kama kilomita 600 na kitu. Hiyo ni safari ya siku nzima. Kwa hivyo kuishi ugenini kwa kipindi cha takribani miaka miwili. Sasa maisha ya mageto unajua. Alafu unaenda kila siku studio, unakaa nje benchi, unasikilizia huruma ya producer ili uweze kupewa nafasi ya kurekodi. Lakini kikubwa ni kwamba tulikuwa tunajua tunachokifuata. Na uvumilivu ni kitu cha msingi sana. Ulikuwa unaenda kwenye studio, producer anakuambia subiri. Of course, kwa sababu ulikuwa msanii mdogo, alafu kuna wasanii wakubwa, so alafu sikuwa na fedha za kurekodi, so ulikuwa unaenda kwa producer unamchania, yani mpaka bana mimi na uwezo. Kwa hiyo sasa namshukuru sana marehemu Roy, lakini namshukuru sana pia Professor Ludigo, kwa sababu Ludigo nilikutana naye na nilikuwa na hela ndogo sana, yani haifiki hata robo ya malipo ya studio kurekodi. Lakini akanisikiliza akasema, basi wewe kama una time tulia, siku moja tufanye kazi. Kwa hiyo nikaa pale kwa takribani kama 6 months. Yaani unaka miezi sita ukisubiri. Yeah. Umekuwa bench. Yes, yes. Lakini huko ikata tamaa. Ah, hapana. Basi tu kwa sababu ni moja kati ya majina ya kizungu ambayo unajua kipindi kile unapita kutoka kwenye makamusi naangalia majina na maana zake na nini, na mimi nilikuwa ni Busta Rhymes, alikuwa ndio moja kati ya wasanii ambao nilikuwa ananivutia kimichano. Unajua sisi watu wa Arusha tumeanza na hardcore sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kufuata nyayo hizo za Busta hiyo michaniko manini kajita rapture. Kwa hivyo nikamwambia bana asante, lakini wimbo ningependa niufanye mwenyewe mwanzo mwisho. Ah, ulikataa? Yes. Si kwa nia mbaya, lakini niliona kwamba mimi lazima nionyeshe uwezo wangu kwanza kabla watu wasije siku moja akasema alianzia hii, nilikuwa nataka watu waone uwezo wako binafsi. Hii mshtua sana kwa yani Ludigo pale. Nikawa kama pia nimedisappoint, alafu nafikiri hata babu mwenyewe inspector akupenda sana ile, kwa sababu inaonekana kama umemdharau. Yaani wewe unajua mwanake jamani wa moto sana kweli alikuwa. Hata manager wa studio pale nilirudi kesho yake, jamaa mmoja tu alio akaniambia, "Dah, sio rapture utachelewa sana." Unajua jamani bongapi zinamsubiri, lakini nilikuja kuelewa baadaye kwamba nilikuwa nina confidence ya kutosha, na nilikuwa naamini kwamba naweza kufanikisha mwenyewe, alafu kama ni collab baadaye wakati
watu wameshanijua. Nafikiri hilo ni funzo kubwa sana ambalo wewe msikilizaji pia unafaa uwe nalo. Confidence siku zote, jiamini. Usitegemee siku zote kuweza kubebwa. Lakini katika mafanikio yako yameweza pia kutokana na baadhi ya watu ambao wamekuja yani wakaongeza nguvu kwa jina la Joe Makini. Tukizungumzia kundi la weusi. Yes. Unajua hivi ilikuwa ilikuja vipi ukamweka jinako Nick wa pili ambaye ni ndugu yako na mkaamua kuunda weusi. Unajua katika hizo harakati za kutoka Arusha kwenda Dar kufanya muziki. Tulikuwa mara nyingi tuna hustle pamoja, hasa mimi na Rodais. Ndicho walikuwa nako tunako, yes. Tuko tunaishi. Yeah, walikuwa nako tunako kabla. Tuko tukitoka Arusha tunaenda Dar tunasafiri pamoja, tuko tunaishi ghetto moja. Malaudais. Yes, yes, lakini kila mtu alikuwa kwenye harakati zake. Tunasafiri pamoja vitu kama hivi. Kwa hiyo baadaye nako tunako kaja kawa kubwa, Joe Makini kawa kubwa. Au sio, tulianza kupata nafasi kwenye game na tumeishi sasa kama familia unajua kabla hatujatoka mpaka tumetoka. Kwa hiyo weusi, actually weusi ni kampuni kabisa na iko registered. Aha. Nako tunakosoja wazee walitamba na ngoma nyingi sana. Flash ndio tunatamba. Na nasema baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa ni Flash unakumbuka kama watu hezi. Eh, ngoma. Sana. Hiyo ni ngoma ambayo Flash anaipenda sana. Classic kabisa. So ile kundi ambayo unaweza sema kwamba ni kila kichwa kimeshiba yani ukizungumzia jinako. Yeah. Ukizungumzia. Jamaa anakaa vizuri sana kwenye chorus. Yeah, ile ndio chorus killer kwa sasa hivi. Tanzania nafikiri Tanzania hadi is on top. Mpinzani. Hana mpinzani. Yaani ukitaka ngoma yako iweze kuhit. Ukimweka jina lako haiwezi fail. Na kwa imeisha hiyo. Nimeshamaliza. Alafu kuna Nick wa pili ambaye ni ndugu yako. Niweze kuhusiana na ndugu yako. Ilikuwaje kwamba nyote wawili mkaamua kufuatilia ndoto moja ya sanaa kama hip hop artist? Naweza kuwa ni mwizipara lakini na pili ni kitu ambacho pia baadaye kilitokea kumvutia. Yeye alianza kurap kuanzia akiwa shule huko. Sasa mimi wakati niko Dar kwenye harakati zangu kila nikija mara nyingi tunapishana, mimi nimekuja Arusha, yeye alikuwa likizo amerudi shule. Nikiwa maskani na wachizi wananiambia dogo bana anachana. Mimi nikiongea naye mbona nasikia bwana ukija maskani unachana nini? Hamna bwana, mimi wakati na ninapasha pasha tu, wewe washikaji unachukulia kama serious lakini mimi sio hivyo. Umenisoma. Kwa hiyo baadaye alipomaliza shule akawa amekuja Dar, ameanza kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Siku moja nilikuwa nampeleka hostel. Alafu nilikuwa niko na mshikaji mmoja anaitwa G Solo ambaye alikuwa na studio zinaitwa kama Kala Records. Yeah. Studio zipo jirani na Mabibo hostel. Yeah. Kwa hiyo tumefika pale studio, mimi napita studio lakini nitakupa lift hiyo sinaenda hostel. Tukafika pale akasema acha mimi bye time hapa kwa sababu studio sio mbali na hostel, baadaye nitaanza zangu hostel. Hapo for the first time ndo mimi nakutana na real sasa. Sasa hiyo biti alipiga na Rilo, watu wengi wakawa wanataka studio, kama mwambia G Solo bana hii biti mimi na mtafuta Joe Makini, naomba kumtafuta Joe Makini aje afanye kazi. Kwa hiyo nilikuja nikasikiza ile biti, bonge la biti. Ilikuwa ngoma gani? Ni aje ni vipi? Tupigeni magoti tusali au tumpelekee mganga kuku na uli. Kwa hiyo nikasikiza biti ile, niko na Niki pale akaniambia bonge la biti ngamia itabidi rekodi hapa hapa. Nikaona kama bahati mimi. Sasa niko zangu nje tunapiga story, tafuta ma vibe na G Solo nini na nini. Kidogo namuona G Solo kanda studio katoka. Anambia, bana mdogo wako mbaya sana. Kitu alichofanya huko ni hatari. Tukaingia mkuta watu wote studio wanasikiliza kwa makini. Jamaa ku play ndio hiyo. Nasikia visi yake ya kwanza ameanza na kapiga kama mistari 40 hivi. Alafu one take. Bana bonge moja la verse, yani mimi nilichokifanya unaona ile ni aje ni vipi? Ile verse ya Niki ndio hiyo. One take. Mimi nilichokifanya tukakata hiyo verse. Kama mistari 20 tukasema hii ndio verse ya kwanza. Alafu ile mistari nyingine iliyobaki mimi mwenyewe nikachukua baadhi ya punchlines mle mimi nikatengeneza verse yangu nikapiga pale tukatengeneza chorus wimbo kama umeisha. One take. Ulisikiaje wakati ambapo uliona ametema mistari namna hiyo? Na ni mdogo wako ndugu yako. Ilitoka goosebumps. Ukajua kwamba hapa ndipo. So baada hapo ulimshika mkono kama introduce kwenye industry ama ilikuwa safari? Maanake baada hapo ndio nikapigia hiyo verse nikatengeneza hiyo chorus. Hiyo ngoma ikatoka wiki iliyofuata. Ilikuwa moja kati ya ngoma ambazo zilisumbua sana. Yeah. Tumetaja kuhusu familia. Yeah. Una ya kwako? Yes, ninayo. Yeah. Sasa hivi Mungu anakujalia watoto wangapi? Sasa hivi nina watoto wawili. Mungu anakujalia watoto wawili. Yes. Ulifanya ile inaitwa kufunga ndoa rasmi ama hapo ulifanya ile ya ndoa chini? Tulifunga mioyoni.
maisha ya ndoa yapoje? Yaani unajua inategemea na unamwoa nani. Kwa hivyo kabla ya ndoa baadaye nakuwa mlianza kuwa marafiki sana. Na hiyo ndio ndoa, ile kwenda kufunga na kuvalishana pete inakuwa ni uthibitisho tu. Kwa hiyo kizuri ni kwamba umepata partner wako ambaye anakujua vizuri, na unamjua vizuri madhaifu yenu na mmekubaliana kuyavumilia. Hapo maisha yanaenda. Kweli kabisa. Yes. Kwanza hongera kwa hatua hiyo muhimu sana, kwa sababu inakufanya pia unakuwa na heshima zaidi. Yes, yes, shukrani sana. Alright, tukisonga mbele. Either kabla au wakati upo kwenye ndoa au mapenzi yako ya kabla. Shaikulizo. Shajikuta kama watoka chozi kwa sababu ya mapenzi. Wanasema wasanii wa hip hop ni watu wagumu wagumu. Sasa acha mambo hayo bwana. Ushaikulizo, ushajikuta kama unamwaga chozi hii, yani jo makini. Wacha mchezo jo. Yani ndio mizo roho kesi kwamba ni chozi nikatoka. Hata zamani. Sidio. Kutoka mtu unapokuwa na balee na huyo kuna vitu unakuwa unapitia. Yaani kuumizwa ipo ile labda umeachana na dem na nini, lakini kulia sikumbuki bro. Lakini kuumizwa ushaumizwa sana. Hapana, sijaumizwa. Mimi siwezi kusema mimi nimeumizwa sana, nitakuwa naongopa. Umaliza wangapi? Sababu aliumizwa sana ndio aliolia. Aya, na wewe umaliza wangapi? Sijaumiza mtu mzee. Ni poa kupendwa. Wewe mwenyewe ushaikuwa na kujipata labda unakuwa na ugomvi na mtu? Yaani mpaka mnafikiri kiasi gani mnatupiana maneno, mmefoka yani mmekasirika, mtu amekujamisha. Najua ni kitu ambacho kwa binadamu kinatokea. Kwako, when was the last time ulijikuta kwamba yani mmejamishana na mtu mbaya, ameletana juu mbaya? Mimi katika vitu ambavyo huwa na vikwepa sana mzazi, yani hicho hapo. Mimi nikisha hisi tu kwamba tunakaribia kurushiana maneno na mtu huwa na either nikae kimya au niondoke hilo eneo. Yes. Na vitu ambavyo vishai kupelekea ni kufikia hiyo hatua ni kama matukio gani? Unajua katika maisha kuna maudhi mbalimbali sometimes, si kama wasanii labda unaenda out. Anakuja mtu anaanza kuongea bullshit tu na kama vile anakujua wakati ya kujioa kama hivyo. Na inakera wakati mwingine hata unakuta watu walioko nao wanataka, umeona juzi ya Saproki kuna jamaa amekuja wamemzingua Sweden. Kuja Saproki wengine kati wamempa kichapo. Saizi yuko ndani. Unaelewa? So wakati mwingine mtu ni kwa sababu hakujui. Unaona vile ambapo anakusikia kwenye redio na kuona kwenye TV anatengeneza picha tofauti. Alafu akutana na wewe anakuta ni vitu tofauti. Okay. Kwa hiyo kwa avoid kitu kama vile ni bora tu mimi nafikiri kukaa kimya inakuwa ni busara sana.